Hili ni kaburi la mamangu Mariam Ali, miaka 7 iliyopita. Hili kaburi, msitafute kura kutumia makaburi, ni mambo ya kusikitika sana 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 sana, yametuuma sana eh. Sonko kuja kusema hili kaburi ni la mamake, Sonko atafute kaburi la mamake, sio hili. Alaysa Allahu bil kamil hakimin, mwachie Mwenyezi Mungu. Sikiza Sonko, danganya watu Nairobi, danganya watu Mombasa, lakini sio hapa. Usidanganye watu kwenye makaburi. Hao watu wametulia, wamelala hapo chini kwenye barzahia, wasumbua. Kamil hakimin, mwachie Mwenyezi Mungu. Sikiza Sonko, danganya watu Nairobi, danganya watu Mombasa, lakini sio hapa. Usidanganye watu kwenye makaburi. Hao watu wametulia, wamelala hapo chini kwenye barzahia, wasumbua.